Ziwa Natron linapatikana kaskazini mwa Tanzania. Eneo la Ziwa Natron limezungukwa na jamii ya Wamasai ambao shughuli yao kuu ya kiuchumi ni ufugaji. Mbali na shughuli hizo, pia kuna shughuli za kiutalii. Eneo hili la Ziwa Natron ni eneo la hifadhi ya jamii. Jamii inayozunguka Ziwa Natron zimefanya mpango wa pamoja wa matumizi ya ardhi ili kuweza kumudu mazingira yao. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumebahatika kuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi. Tunalibariki sana shirika la PWC na ndugu zetu wa USRT. Wametusaidia katika michakato ya kupata mpango wa matumizi bora ya ardhi. Tumekuwa na uhifadhi wa pamoja. Baada ya kupitia taratibu zote zile, shirikiana na vijiji majirani, tumebaini mipaka yetu, lakini tukapata na cheti kabisa. Na mpango huu wa matumizi bora ya ardhi imetuletea faida nyingi. Faida ya kwanza, tumeweza kuweka mipango yetu ya matumizi ya ardhi, hasa kuweka nyanda za malisho. Tunakuwa na maeneo ambayo tunatumia kwa wakati wa kiangazi tu, na maeneo mengine tunatumia wakati wa masika tu. Bado imetusaidia kutenga maeneo ya utalii tu ambayo tunafanyia utalii wa picha. Tumetenga maeneo hayo ambayo magaidi wetu wale wanafika kuwatembeza wale watalii wanaofika eneo la Lake Natron. Tumeweza kufaidika kupitia utalii na tukafanya miradi ya majengo, kujenga miradi ya majengo kama jengo linaloonekana, jengo la ofisi ya kata, ofisi ya kata na kijiji. Lakini pale mbele yake tuna kituo cha polisi. Tumekuwa na faida nyingi kupitia mpango huu wa matumizi bora ya ardhi. Mambo ya matumizi bora ya ardhi ni inatunufaisha sisi kijiji, katika kijiji cha Ngaresero, hasa wakina mama. Maana sasa hivi wamama wana viwanja waliopimiwa kupitia mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali. Zamani wamama wakuwa wanamiliki ardhi, lakini kwa sasa hivi wamama wameanza kumiliki ardhi. Baada ya kufanya hayo, tukatambua umuhimu wa eneo letu kwamba tuna mambo tukiyatunza yatatutunza. Tukaona mifugo tukisimamia kwa utaratibu mzuri, mnyororo wa ratiba ya nyanda za malisho, tukatambua hilo kwamba ndio inayempatia mwananchi wa Ngaresero kipato, kwa sababu atulimi tunalingana na hali ya ekolojia eneo letu kutokana na ardhi ilivyo. Tunapoendelea kuwa na maeneo ambayo tumepishanisha matumizi, wanyama nao wanafaidi na wanyama hawatoroki, lakini jamii tukastarabisha kutambua umuhimu wa wanyama kulingana na watalii wanaoingia Lake Natron kijijini kwetu. Changamoto ambazo tumeweza kukabiliana nazo, eneo letu limeendelea kuwa eneo tamanio na tumekuwepo na matishio ya mamlaka ya Ngorongoro. Hii ni changamoto. Tumekuwa na misamiati nyingi ya kuhitaji kwamba eneo hili tunahitaji libadilishwe matumizi, baada ya kuona badala ya kusapoti nguvu ya wananchi kwamba wananchi wamehifadhi na ni nzuri, wanataka wao eneo hili kila, tumekuwa na matishio kwamba kutonyang'anya. Lakini changamoto ya pili, majirani wanaotuzunguka, umekuwa kila panapotokea ukame wanaweza kahama na mifugo, wakaleta mifugo wakavamia. Changamoto nyingine pia, kutokana na hii climate change, vyanzo vya maji, kuna maeneo mengine ni kama maji inataka kuwa sio kubwa kama ilivyokuwa. Kwa changamoto katika kushirikishwa hiyo gawaji wa viwanja, maana wanaweza wakawa wamama wanamiliki ardhi, lakini wababa pia wanaweza akawa wanaonyesha ubabe kusema kiwanja ni cha kwangu, lakini wamama sasa hivi wameweza kumiliki ardhi. USRT imesababisha jamii kukuza mikakati ya kusimamia uendelevu wa muda mrefu wa matumizi ya ardhi na maliasili katika maeneo yao. Tungependa sana kwenye maeneo ambayo yana majani lakini hakuna maji, kusupport maji kwa ajili ya mifugo, ili mifugo awe na eneo kubwa la kulisha. Kwa hiyo kuna eneo ambalo tumelitenga ambalo tungependa maji, kama tungeweza kumpata mtu wa kusaidia maji ifike na kulifenzi na kuwekea pia miundombinu ya madarasa ya kufundishia wafugaji, ili wafahamu umuhimu wa uoto wa asili.